Tunajifanya tunakaa kama slaves because we love. Kwa nini babako ako na mwili na wewe mwili wako inaisha na uko na 20 years? Because unatoa mimba na unatoa mimba na unatoa mimba, maisha yako unaishi kama slave ulifanya wewe. Leo unaishi maisha ya slave. Amen. Tumbo linakuuma na mamako sasa hivi anazeeka. Hajawahi umwa na tumbo kiasi chaka, kiasi hicho. Na wewe unauma na tumbo unalazwa kila mara, hauna hata afya. Tunatamani kuishi kama hao watu, tuzeeke kama hao watu. Lakini gharama waliobeba hatuwezi. Unabadilisha ndoa sita na uko na miaka 27. Ndoa sita. Je, kitapofike hapo umebadilisha ndoa ngapi? Huu umri, hii nywele hii, hii ni gharama. Ni gharama. Waulize, walichunwa, wakachapwa, wakachunwa, wakachapwa, wakapigwa teke, na bado wako hapo hapo. Na wewe, naenda kwetu. Baki na mamako. Huko hakuna mani. Siku ya kwanza unaingia nyumbani kwenu, papu. Ndugu zako wanakuchinjia kuku, si ndio? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, chai bila mkate. Siku ya nne, uji bila sukari. Hizi soda zimeisha. Hii ulikuwa nakaribishwa tu. Na unaenda usiku, unalala kwa cushion ya ndugu yako. Baada ya wiki moja, mke wake anaanza kunongoneka kwa bedroom na unasikia huyu binti, huyu dada yako anamaliza hizo cushion. Mwambie atafute mahali pa kulala. Na ndugu yako kesho anatoka na kumwambia dada, si kesho utaenda kulala kwa kina nani? Uje hapo, ugeni wako imezeeka, imeoza. Wanakwambia wacha huyo mume, rudi hapa nyumbani, kwani tumekufa? Njoo hapa utakula. Na una abandon ndoa yako na unaenda nyumbani mbio ndugu yako amekuita. Njoo hapa mpaka huyo mume aje hapa tukutane na yeye. Aya, nenda nyumbani, nenda. Ikifika saa 3 usiku, saa 4, unasikia ndugu yako na mke wako wako kwa bedroom. Sauti ya chini huko kwa sitting room, baridi peke yako. Kaa hapo miezi, wanaongea ni kama wanakusengenya. Na ukiweka masikio kwa mlango yao, si anakusengenya. They are happy about themselves. Unasikia mwingine amepiga mwenzake, na wewe uko peke yako, wewe unapiga kosho. Wao wanasalimiana mpaka high five. Wana raha wangapi? Anayekushauri kuhusu bwanako na ndugu yangu na bwanako na mke wako, huyo ni shetani. Ushauri ni yako. Agano mlifanya watu wangapi? Siku mwanzo akwambia tulia kwako. Usimwambie na waringa, mwambie tulia kwako. Amen. Sasa sangapi nitabeba Pastor Jacqueline nimpeleke ndugu zangu waniambie kama nitaishi na yeye ama nimfukuze? Kwani mimi ni mtoto na mimi ninawazaa hapa. Ndugu zangu amesema mpaka uje nyumbani wakuongeleshe. Kwa hivyo nakusubiri. Siji, utakaa mpaka uoze. Ama niwafungue macho kidogo. Nipe hii yako. Shikilia hapo, nipe moja hapo, haiko hapo. Hakuna wanaye. Kuna wazee wanaitwa wazee waombea. Wazee waombea kwa mtaa, anko yako, ndugu yake babako. Ukiita mkutano pap, unaambia vizuri sana, anko, bwanangu anakuja, natamani muongeleshe. Ananisumba, ananichapa. Oh, tunakuja, tunakuja. Wanakuja tu hivi. Ashafika. Haya, tumeingia. Akipata wageni ndani, hodi, hodi, hodi. Wachawi. Hodi. Alafu anakuja tu immediately, anaangalia bwanako na sura mbaya. Manake aibu zote na siri zote we binti ushamwagia na ankoni mchawi. Wakati mekosana bwanako, unaona angoni mzuri, unamletea shida za nyumba yako. Leta. Anaona bwanako na hasira, ni kama atakumkoa tu mroga.
wewe ndio uko na msana wangu. Oh. Alafu mkutano inaanza. Anko, huyu bwana wangu ananunulia hata nguo. Ninakula kwa mikono ya watu. Hata nguo za ndani anipi. Utaongea? Wanakusikiza tu. Mkutano ikiisha, wako barabarani wote. Wanakutoa makosa ulioleta mkutano binti. Na anachukua namba ya bwanako aliyekuja kusomewa. Huyu huyu wangu. Ako na msichana. Hajaolewa. Anapiga yule bwanako akitoka. Halo? Kijana wangu. Nakwambia una mke. Hauna mke, mke mjinga. Njoo nikupe msichana, njoo. Yule si mwanamke. Na uliwaita kwa mkutano yako wakusaidie. Sasa wamefanyika wanapeana wasichana wao kwa ndoa yako. Sijawahi ona mwanamke mjinga kama huyu. Hauna mke. Njoo nikupe binti. Niko nao wengi, niko nao. Njoo. Hiyo si mwanamke. Unajiharibia na umejiroga mwenyewe. Kaa na bwanako, solve peke yenu ndani ya nyumba yenu. Hawa watu wanaoita manko manko au wajui. Uliza kisi. Wanaolia shamba zao 90% zilienda na ankos. Anko ametufukuza kwa shamba. Anko ametupokonya shamba. Anko ametuambia tutoke kwa boma letu. Anko ameua mabangu. Anko uchawi. Amen. Afadhali huyu mtoto ameniambia amen. Amen. Mimi sipendi Anko, napenda Anko aliyeokoka.